Karibuni watazamaji wetu wa 5000 TV. Hii ni channel tofauti kabisa na nyingi zilizotangulia, tukiwa tumekuja na mitazamo na maudhui tofauti. Miongoni mwa yote hayo ni kipengele hiki cha Soka Kitaa. Leo tupo hapa kiwanja cha Garden, maeneo ya Kinondoni kwa Juni, kiwanja kinachopakana na barabara ya Maferi hapa hapa jijini Dar es Salaam. Hao unaoona wakifanya mazoezi ni baadhi tu ya makipa wengi ambao hufika mahali hapa kila siku kupata ujuzi na mbinu mbalimbali, kujinoa vipaji vyao, huku wengine wakiboresha viwango kama sio kuvipandisha. Ndani ya kipengele hiki cha Soka Kitaa tumeamua kutumia kauli mbiu ya kipaji mtaji kwa muktadha wa kuangalia thamani ya vipaji ama vipawa vya vijana na watoto wetu kwenye fani mbalimbali, hususan mpira wa miguu ambao ndio mchezo maarufu na unaopendwa zaidi duniani. Soka Kitaa itaangazia zaidi vipaji vya watoto na vijana katika soka kwa minajili ya kuwainua, kuwatangaza na kuunganisha na wadau wa kuibua na kukuza vipaji, yani soka academy centers, wawekezaji na wawezeshaji kwa njia moja ama nyingine. Ikumbukwe soka ni ajira, soka ni biashara, soka ni burudani na zaidi ya yote soka ni maisha. Hawa unaoendelea kuwatazama ni vijana wa umri kati ya miaka 18 mpaka 26 wakijifua kwa mazoezi ya kitaalamu na kimkakati chini ya ukufunzi wa mwalimu wao Shomari Ndizi, ambaye wenyewe wamezoea kumuita teacher Ndizi na mengineyo. Kwangu nganje, kwangu. Pamoja na kocha Ndizi aliyehitimu na kufaulu kupata vyeti vya juu vya walimu wa soka, pia yupo kocha mwingine maarufu kabisa aitwaye Moloto, ambaye ameshafundisha timu kadhaa za ligi kuu Tanzania bara, ambaye kwa sasa yeye ndio mkuu wa shughuli zote za mafunzo ya soka hapa Garden. Huyu kama alivyo Ndizi husimamia na kupanga program za mazoezi kwa vijana, huku akiwapa mbinu maalum zinazowawezesha kupata usajili kwenye timu za madaraja mbalimbali ndani na nje ya Dar es Salaam. Kama ilivyo kauli mbiu yetu, mtaji ni kipaji, ndivyo wanavyotakiwa kuamini wote wanaojidhania wana vipaji au watakaoonekana wana vipaji, ili watakapovitumia kwa ukamilifu viweze kugeuka kama mtaji na kuwanufaisha. Soka Kitaa, kipaji mtaji. Kama wewe ni kijana au mtoto mdogo ambaye unapenda kuwa goalkeeper wa mpira wa miguu, sijui kama uliwahi kuota kuwa kipa bora kama walivyopita makipa maarufu waliotikisa Afrika kama Peter Rufai wa Nigeria, Idris Kamenyi wa Cameroon, au kama goalkeeper wa hivi karibuni Mandanda ambaye alikuwa anaelekea timu ya Congo. Kama ni hivyo basi, unaweza kupita pia katika kituo hiki cha Garden, utakutana na kocha Ndizi
au Moloto, wanaweza kuangalia uwezo wako na kukusajili ukajumuika kwa ajili ya kupata mafunzo zaidi, wakakupika ukiiva uweze kuitumikia klabu yako na timu ya taifa ikibidi, hata kimataifa, ukawa umetimiza azma yako ya kipaji chako kuwa mtaji wako kwa ajili ya maisha yako. Wako makipa pia wa Tanzania waliwahi kuwika hapa, Mohamed Mameja, Idi Pazi, Joseph Katuba, kina Amis Kinye, makipa wengi tu, Bernard Madale, Joseph Fungo, makipa wengi, Makenzi Ramadhani, saizi ni marehemu, kuna makipa wengi, Paulo Chungura, Juma Mhina, makipa wengi wa miaka ile ya 80 mpaka 90, na makipa wa miaka karibuni hapa, kina Dida, Deogratus Munishi, Dida, kuna makipa wengine hawa wa sasa wanadakia Yanga, kina Degui, huyu mgeni, lakini wewe kwa namna yote iwayo, kama unatamani kuwa golikipa na unafikiri kazi ya ukipa ndio unaipenda zaidi kwenye mpira, basi usisite kufika Garden kukutana na hawa watu Moloto, kocha Moloto au kocha Shomari Ndizi. Hawa ndio maticha wanaowapika magolikipa wengi katika viwanja hivi, ambao makipa wanaozalishwa hapa wamewahi kushiriki wengine mpaka ligi kuu, na wengine kwenye ligi ndogo ndogo hizi za kawaida, za ngazi mbalimbali, kwenye timu za mashirika, na wengine bado hawajapata timu, bado wanatengenezwa hapa, na hata ambao walikuwa kwenye timu tofauti labda za ligi kuu, wanapokuwa wameshuka viwango ama kuachwa na timu zao, wanarejea hapa kambini kwao, uwanjani kwao, na wakutana na walimu wale wanawapika tena. Baada ya viwango vinaporudi vinapanda juu tena, wanaitwa tena kwenda kushiriki. Hivyo usisite, kama we baba unaona mwanao ana kipaji cha mpira wa miguu, usisite kumleta huku. Kama we kijana unafikiri una kipaji cha mpira wa miguu, hasa golikipa, usisite kufika Garden. Mwambie mzazi wako au mlezi wako akulete Garden, ukutane na makocha wawili, Ndizi au Moloto. Basi itakuwa jambo zuri, utafanikisha ndoto zako kupitia hawa watu. Soka Kitaa, kipaji mtaji. Kipaji chako ndo mtaji wako, kipaji chako ni mtaji wako. Sawa, yapa yapa, kitumikie kikutumikie, kilinde kikulinde, kibebe kikubebe, hicho ni kipaji. Kikuze kikukuze, kiinue kikuinue, kitukuze kikutukuzishe. Soka Kitaa, kipaji mtaji. Soka Kitaa, kipaji mtaji. Naam, mazoezi yanaendelea hapa katika viwanja vya Garden. Kocha Ndizi anafanya mazoezi, anawaelekeza vijana wake. Kama wanavyoonekana ni magolikipa hawa watarajiwa wa timu kubwa, hata wa timu ya taifa, wa vilabu vikubwa, ligi tofauti tofauti,
na wengine wanaweza kufanya hata kimataifa wakawa maarufu zaidi kama kina Peter Shilton au kina Van der Sar na mazoezi yanaendelea, kocha Ndizi na vijana wake kama kawaida ndani ya viwanja vya garden Kinondoni. Mungu awape nini, kocha mzuri, maelekezo mazuri, uwanja mzuri kwa maana ya kufanyia mazoezi kulinganisha viwanja vichache viwanja vingi ili kuleta maana halisi ya soka kitaa. Basi kiwanja kama hiki ndicho hasa kinahusika. Kiwanja cha Swahilini, hakina nyasi, mchanga wa kutosha, watu wanaruka kwa mitindo tofauti, pasina kuumia wanapata majeraha, na kama ikitokea jambo hilo linakuwa nadra sana au halina madhara zaidi. Kipaji kikiendelezwa, kikaboreshwa, basi lazima kitakupa majibu. Kwa kipaji kinakuwa mtaji wako, na ndio maana tukasema kipaji mtaji, yani soka kitaa. Huku walikotoka mastaa mbalimbali, hata unawasikia kina Ronaldo de Lima, Ronaldo Cristiano Ronaldo CR7, ukimsikia Ronaldinho Gaucho, wote utawasikia kina Michael Essien, wametoka kucheza chandimu, wametoka mitani, mchangani, wavuja jasho, jua kali, maisha magumu, kucha zao wanabandua kwa sababu ya kupiga mpira, lakini baadaye wakaja kuwa wachezaji wakubwa maarufu wenye uwezo, wakawaleta faida kwa familia zao na wao wenyewe na hata kwa mataifa yao. Sasa na wewe ukitumia nafasi yako vizuri, lazima itakupa majibu mazuri. Tumia kipaji kama mtaji wako. Soka kitaa, kipaji mtaji. Twende kazi, go! Go! Soka kitaa, kipaji, mtaji. Unadhani unatamani kuwa golikipa? Unafikiri unaweza kuwa golikipa? Kazi ya kulinda mlango ina mambo mengi, lakini kama unafikiri una kipaji, basi fika uwanja wa garden hapa Kinondoni, utakutana na kocha Ndizi au Moloto, utapewa taratibu na namna ya kuweza kufanya au kutimiza maelekezo ili uweze kujiunga nao katika mafunzo, kwa maana ya kukutengeneza. Kama ni kipaji unacho, basi watakigundua zaidi au watakiboresha zaidi kupandisha uwezo wako na kuweza kuwa na tija. Kipa
tisa. Fanya stretch, fanya stretch, fanya stretch. Hapo hapo jagoling mpira wako huo. Jagoling mpira wako hapo hapo jagoling mpira wako. Jagoling mpira wako, kipa, simama juu, jagoling mpira wako. Jagoling mpira wako. Jagoling mpira wako huo. Ako kipa. Lengo mahususi la kipaji mtaji ni kuhakikisha mwenye kipaji ananufaika na kipaji chake. Kwa kipaji chake kiwe mtaji wake kwa maisha yake na kila kitu kwa ajili yake. Soka kitaa, kipaji mtaji.